mwingine kama wewe unastahili sifa na utukufu unastahili kutukuzwa unastahili kuinuliwa baba tunainua jina lako tunasema unatosha pesha yetu wewe peke yako unastahili kutukuzwa mwana tunalia budi jina lako mwana tunakupa sifa zote zako mwana Mamulaka yote ni yako Yesu Wewe unastahili Bwana Thank you Jesus Oh, oh ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana We declare your name this morning. We declare your name, O Lord. We declare the greatness of your name. We declare the greatness of your name, O Lord. Oh, it is in your name, O Lord. Tunapata ushindi. Ni katika jina lako. Tunapata uponyaji. Ni katika jina lako. Tunapata kukombolewa na kufunguliwa. Tunalihimidi jina lako. Tunalitukuza jina lako. Tunaliinua jina lako. It is the name above other names.
which is the name above all the other names. Nijina lililo pita majina yote. Nijina lililo pita majina yote. Nijina lililo na uzima wetu. Tunalinua jina lako Yesu. Tunalitukuza jina lako. Tunalihimidi jina lako. Tunaliheshimu jina lako. Tunakutukuza Mungu wetu. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili ibada ya mioyo yetu. Unastahili katika maisha yetu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe peke yako Bwana. Thank you Jesus. Hakuna mwingine kama wewe. Tunalitukuza jina lako. Hatujaona mwingine. Hatujapata mwingine. Bila ni wewe tu Bwana. Ni wewe. We worship your name. Ni wewe. Umetupa uzima Yesu. Ni wewe tu Bwana. Umetupa uzima Yesu. Ni wewe tu Bwana. Umetupa uzima Yesu. Tunatukuza jina lako. Tunakutolea mioyo yetu. Tulipokupata wewe. Tunakutolea mioyo yetu. Yesu ni wewe. Kutana na sisi wewe tu Bwana. Kutana na hoja za mioyo yetu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Kama sio kwako twende kwa nani Yesu? Wakuinuliwa Yesu. Kama sio kwako twende kwa nani Yesu? Wakuinuliwa mfalme. Thank you Jesus. Kama sio wewe tungelikuwa. Kama sio wewe tungefika mahali tu. Jesus, we worship you. Kama sio wewe Bwana. Tunatukuza jina lako. Tungekuwa wapi? Tunakukuza wapi Bwana? Kama sio wewe kwa upande wetu. Tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Thank you Jesus. Tungekuwa wapi? Adui angetumaliza. Adui angetumaliza. Adui angetumeza tukiwa hai. Kama sio wewe kwa upande wetu. Kama sio wewe kutubeba. Kama sio wewe kutuongoza. Kama sio wewe kuwa pamoja nasi. Oh, hii hatungekuwa Bwana. Ni mkono wako umetubeba. Neema yako imetubeba. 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 Oh, yeah. Thank you Jesus. Bwana tunakupa sifa na utukufu. Tukuzwe na upewe sifa ni kwa sababu ya wema wako. Thank you Jesus. Inua sauti yako umwambie Bwana asante ni kwa sababu ya wema wake. Bwana wetu unastahili sifa na utukufu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya wema wake. Thank you Jesus. Sifa hizi zote ni za Baba, tunakupa sifa na utukufu. Unastahili asubuhi ya leo. Heshima zote na utukufu ni zako. Bwana umetupa uzima. Umetupa afya. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Ni kwa sababu yeyote umetenda katika maisha yetu. Bwana tunaomba ukakutane nasi asubuhi ya leo. Kutana na hoja zote za mioyo yetu mtakatifu. Jina lako ni mwamba imara, mahali wenye haki wanakimbilia na kupata msaada. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Kutana na hoja za mioyo yetu Bwana. Hatuwezi pasipo wewe, tunakuhitaji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Thank you Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hainuliwe Mungu wetu leo. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Hainuliwe. Hainuliwe Mungu wetu leo. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Pigia makofi mazuri kwa Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe. Asante Yesu kwa
kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Baba twainua jina lako twasema wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Twabariki jina lako twasema wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Twainua jina lako twasema wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Wasahili sifa zetu twasema wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Pokea sifa zetu twasema wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Haleluya. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ametenda mema, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ametuinua, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana. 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 Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Praise and worship. Ni wakati wa presentation. Nataka niwakaribishe watoto. Baada ya watoto ni vijana. Baada ya vijana ni mkoa. Mkoa wa Yerusalemu. So mjiandae. Alafu tutaendelea. Tu appreciate watoto wetu wanapokuja. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Nyinyi nimewazuia kurudi nyumbani na wenzenu kwa sababu nimesikia hamkuji darasani mnaenda kuza muziki. Hivi ni nani kiongozi wenu? Wewe ndio mwimbaji? Tuimbie.
wewe tunayekutegemea. Sana nasema hapo taweza kupiga na mkozi wangu. Shinuma ndiye shujaa mmoja tunayemtegemea. Sagamba wewe wimbo na kiti na wali mwanawe Yesu wangu. Wacha kuna kuna wapea wali mwanawe Yesu wangu. Kia yao Yesu wangu asumumiwe kuhu wangu. Hawa kujua ni daraja na kumpeleka kuzimu. Akanyanganya funguo za ukombozi wangu. Kwanza alipokata roho giza likatanda. Dunia ilipoona ikaogopa ikatetemeka. Alipokwenda kuzimu hakwenda na mtu. Kuonesha ubabe alikwenda peke yake. Kuonesha ogopi alikaa usiku tatu. Hapo ndipo penye ukombozi wa maisha yangu. Kwa msalaba wa neema nilipata kuishi. Hapo ndipo penye ukombozi wa maisha yangu. Kwa msalaba wa neema nilipata kuishi.
ukaniheshimisha ukaniketisha pamoja na wakuu mimi nina meremeta nina ngara ngara wacha nini ngare alafimbo kwa mgongo miguu kwa udongo umewapiga visoko alionena uongo kabadilisha mipango